Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana mpenzi msikilizaji wa 98.5. Siku ya leo tunaendelea tena na kipindi chetu kipendacho, kipindi cha uchambuzi wa kitabu cha Biblia. Na siku ya leo bado uko pamoja nami Pastor Joseph Mtasa kutoka Rema Outreach Ministries, ambapo tunalichambua neno la Mungu kwa pamoja hatua kwa hatua. Na tulikuwa tukiendelea na kitabu hiki cha Waamuzi, na kwa siku ya leo ndipo tunapoenda kumalizia katika sura mbili za mwisho, sura ya 20 na sura ile 21, ndio sura zinazomalizia kitabu hiki cha Waamuzi. Basi kujua niliyokuandalia leo, endelea kutegea sikio lako 98.5. Karibu tuwe pamoja.
barabara kabisa mpenzi msikilizaji wa 98.5. Basi bila kupoteza wakati, siku ya leo tena tunapoelekea moja kwa moja kwenye neno la Mungu, kwenye sura iliyopita ya 19 kwenye kitabu hiki cha Waamuzi, tuliacha tumeangalia yule mtu ambaye mke wake alitendewa mambo yasiyofaa na watu wa Gibea kule, ambao walikuwa ni kabila la Benjamin, wanakaa kule, ambapo walimbaka yule mwanamke. Sasa huyu mwanaume alipoona kwamba mke wake amebakwa, akasema kwa kweli sio jambo zuri, na baadaye alikufa kutokana na unyama huo waliomtendea watu wa Gibea kule. Sasa baadaye akamkata huyu mwanamke vipande 12, akavituma kwenye kabila zote 12 za taifa la Israel. Sasa hapo ndipo sura yetu ya 20 inapoanzia. Biblia inasema hivi: ndipo wana wa Israel walipotoka na mkutano uliokutanika kama mtu mmoja, kutoka Dani hadi kule Berisheba pamoja na nchi ya Gileadi, wakamkutanikia Bwana huko Mispa. Hao wakuwa watu, maana wakuu wa kabila zote za Israel wakajihudhurisha katika huo mkutano wa watu wa Mungu, na watu wa ume 400,000 waendao kwa miguu wenye kutumia upanga. Kwa hiyo hapo upanga unatajwa, sio kwamba walikuja mbele za Bwana kwa ajili ya ibada. Walikuja wakijua, jamani, hii ni vita. Kwa nini mwenzetu amefanywa ukatili wa namna hii? Hawa ndugu zetu wa Benjamini hawa wamefanyaje? Mbona makabila mengine sawa tunakosea, lakini hatujawahi kufanya uovu namna hii? Uovu huu umekithiri kabisa, hatuwezi tukavumilia. Kwa hiyo hawa watu walikuja na yule Mlawi ambaye mke wake ndo alimfanyia hayo mambo yasiyofaa, wakamuita pale, wakamwambia tusimulie yaliyotokea. Yule Mlawi bila kupoteza wakati akasimulia vizuri, na habari yake inaanzia mstari wa 4 na kuendelea. Labda nikusomea hapa mstari wa 4, Biblia inasema: huyo Mlawi, huyo mume wa mwanamke aliyeuawa, akajibu na kusema, mimi nilifikia Gibea ulio wa Benjamin, mimi na suria yangu, ili tulale. Kwa hiyo sasa baada hapo akaanza kutoa story ilivyofika, wakapokelewa kwenye ule mji, lakini watu wakaja usiku wakitaka kwanza kulala na mwanaume. Baada yule mwenyeji alipokataa, ikabidi mwenyeji ampeleke mwanamke, na mwanamke wakamfanyia hayo mambo yote hadi akafa. Na baada ya kufa huyo akamkata vipande hivyo 12, akavisambaza kwenye taifa la Israel. Kwa hiyo akasema, sasa jamani, ndugu zangu, nimeita nyie muangalie jambo la kufanya. Lakini sasa hapa tunaangalia jambo jingine. Unajua, tunapokutana na jambo la uovu, sasa kuna mambo mawili. Either tunasema uovu inabidi usamehewe, au uovu ushughulikiwe. Sasa kwenye Agano la Kale, kwa sababu hapa tupo kwenye Agano la Kale zaidi, ni kwamba walikuwa na maandiko yanayosema ni jino kwa jino. Ukifanyiwa hivi, na we lazima urudishe vile vile walivyokufanyia. Yaani hapa ni kisasi juu ya kisasi. Ndiyo mambo yalivyokuwa yakifanyika kwa wakati ule. Lakini kwa wakati huu, unapotendewa ubaya, sio uite na watu wengine ili uongeze nguvu ya kwenda kurudisha kisasi. Hapa na kwenye Agano Jipya tufanyi mambo ya namna hiyo. Yesu Kristo alituletea sheria mpya kwenye Agano Jipya, akasema hii ni sheria ya upendo. Tunatakiwa kupendana, na sio tu kupendana marafiki, ndugu na jamaa tunaoheshimiana, tunaoelewana. Hapana, hata wale maadui wasiokubaliana na sisi, wasioelewana na sisi, wanaotuazia mabaya muda wote, Biblia imetuachia sheria ya kuwapenda kwenye Agano Jipya. Huyu mtu yeye alichokifanya, aliongeza hasira hata ya wale wasiohusika, ili waungane kwa pamoja, waende walipize kisasi juu ya kabila hili zima la Benjamin. Lakini watu waliofanya hivyo ni watu wahuni wachache tu, sio kabila zima lilifanya vile. Hapana, ni wahuni wachache ndio waliofanya hilo jambo, ambalo Biblia inasema kwamba ni upumbavu katika Israel. Lakini kabila zima sasa likawa limechukiwa, na makabila haya yote yakaungana. Ni mtu mmoja aliyetendewa ubaya, lakini haya makabila mengine 11 yakakusanyika, yakasema haiwezekani mwenzetu kufanyiwa jambo la namna hii, na sisi tuungane naye, turudi tukalipize kisasi. Kwa hiyo sasa basi, Biblia inatuambia kwamba hawa baada ya kufanya kikao wakasema, jamani,
tutume kwanza watu waende wawatafute hao waliofanya ubaya, wakikataa tutajua la kufanya. Sasa mstari ule wa 13 unatueleza baada ya wale wawakilishi kutumwa kule kwa watu wa Benjamin, wakawaambia mstari wa 13 kwamba basi sasa watoeni watu hao au mabaradhuli walio katika Gibea ili kwamba tupate kuwaua na kuondoa uovu katika Israel. Lakini Benjamin hakuwakubali kusikia sauti ya ndugu zao wana wa Israel. Kwa hiyo wakaona okay, kumbe Benjamin ndiye anaye tunza uovu, ndiye anayetunza dhambi. Sisi tumemwambia jamani wawatoe watu wachache ili tuwapige tuwamalize, lakini yeye amekataa. Kwa hiyo sasa wale wawakilishi wakarudisha ripoti kwamba jamani tumeenda tumewatafuta wale watu, watu wa Benjamin wamekataa, wamewaficha. Kwa hiyo sasa hapa tuende tukawamalize wote, hakuna cha nini wala nini. Sasa na Benjamin huko akapata habari kwamba makabila 11 yanakuja kupambana na ili kabila moja. Kwa hiyo na Benjamin naye akajiandaa, akaandaa jeshi lake, akaandaa watu wa kupigana. Na katika watu wengi walioandaliwa kuna kikosi kimoja hapa kilitajwa kwenye mstari wa 16. Biblia inatuambia katika hao watu wote waliokuwa waume 700 waliochaguliwa wenye shoto, yani huyu alichagua watu 700 miongoni mwao, walikuwa ni watu wengi wa vita kwenye ili kabila moja la Benjamin, lakini 700 hawa walikuwa wanatumia mkono wa kushoto. Na Biblia inatueleza accuracy yao, yani ufanisi wao, kwamba hapa Biblia inasema hivi, kila mmoja alikuwa anaweza kutupia unywele mawe kwa teo wala asikose. Yani ukishika unywele mmoja, huu nywele hii inayota kichwani, ukiushika unywele mmoja, yeye alikuwa anaweza kushika kombeo akarusha jiwe na jiwe likapiga kwenye huo unywele bila kukosea. Yani walikuwa ni watu hatari, watu wenye shabaa. Sasa huyu Benjamin amejipanga huku kabila moja, na hawa ndugu wengine wote wa Israel wakajiandaa kabila 11 kwa ajili ya kuja akupambana sasa na hawa ndugu zao. Lakini kuna jambo hapa ambalo tunaliangalia kidogo. Wale watu wengine wao wakaenda kumuuliza Bwana. Kumbuka walikuwa ni kabila 11. Mstari wa 18 unatuambia hivi, basi wana wa Israeli wakainuka wakakwea kwenda Betheli. Neno kwanza Betheli manake ni nyumba ya Mungu. Beth ni nyumba, Eli manake Mungu. Kwa hiyo wakaenda Betheli, nyumbani kwa Mungu. Na Biblia inasema hivi, nao wakataka shauri kwa Mungu, wakasema ni nani atakaye kwenda vitani kwanza kwa ajili yetu juu ya wana wa Benjamin. Bwana akawaambia Yuda atakwea kwanza. Kwa hiyo walienda ili kujua kwamba jamani Mungu anataka nani atangulie. Na Biblia inatuambia Mungu akawajibu, Bwana akasema hivi, Yuda atakwenda. Sasa Mungu alipotoa hilo jibu, hawakukaa tena kujipanga cha nini wala cha nini, wakaenda vitani. Na Biblia inatuambia hivi, matokeo ya hiyo vita walipigwa, yani taifa la Israeli ndo lilipigwa na lile kabila moja. Le kabila moja likawapiga, likawachakaza kabisa, hadi watu wakashindwa kujielewa kwamba jamani kitu gani kimetokea. Kwa hiyo basi baada hiyo vita wakarudi nyumbani wanalia, wamemuuliza Mungu na bado wamepigwa, hawakujua kwamba tatizo nini. Sasa mstari wa 23 inaendelea kutuambia hivi, wana wa Israeli wakakwea juu na kulia mbele za Bwana hata jioni, wakamuuliza Bwana wakisema, je, niende nikaribie tena kupigana vita juu ya wana wa Benjamin ndugu yangu? Bwana akasema, aya, kweeni mwende kupigana naye. Yaani unaona jambo la kwanza ambalo tunaliona hapa, amara ya kwanza hawa watu walienda tu kumuuliza Mungu wakati shida imejitokeza. Kabla shida haijaja hatuambiwi kwamba watu walikuwa wanaenda mbele za Bwana kutafuta uso wa Mungu, kutafuta kumjua Mungu na nini, lakini walipoona kuna hatari mbele yao ndio wakaenda kuuliza, na Mungu akawapatia jibu la haraka haraka ili awafundishe kitu kwanza. Sasa baadaye waliporudi wanalia, wakalia Biblia inatuambia hadi jioni. Sasa baadaye walipomuuliza Mungu, na hebu angalia hata jibu la mara ya pili la Mungu. Mungu anaanza kusema, aya, kweeni mwende kupigana. Yaani unajua hata kama mwanao akikuomba kitu kama we utaki, basi tu mwisho wa siku umelazimika kukubali, unasema aya, fanya hivyo. Kwa sasa na Mungu naye akasema hivyo hivyo, aya, kweeni
kapigane na ndugu zenu. Sio kwamba kitu kilikuwa kinatoka kwenye moyo wa Mungu. Kwa sababu hawa tayari walishafanya mikakati yao bila kumshirikisha Mungu, kwamba wanaenda kuwaua ndugu zao hawajamshirikisha Mungu. Lakini kwenye kupanga sasa, okay, nani atatangulia mbele kwenye hii vita, ndo akasema tumuulize Mungu. Lakini tangu mwanzo wangemuuliza Mungu, jamani ya watu tuwasamee ndugu zetu tufanyeje? Hawakumuuliza Mungu. Baadaye wameshapanga mikakati ya kuua, wameweka vizuri. Sasa ndo wanajiuliza nani atakayekuwa wa kwanza kutangulia kwenda kuwaua ndugu zetu. Ndo Mungu akasema haya, Benjamin aende, na walipigwa kweli kweli. Na mara ya pili unaona Mungu anaanza tena na ile jibu, haya kweni nendeni huko. Yaani kama okay, sasa mmeshanikera, haya tokeni sasa mwende. Nyisi mnataka kwenda, haya nendeni. Sasa unaona jibu hili, yani lilikuwa linawaonyesha kitu, lakini hawa watu hawakuelewa. Kwa mstari wa 24 Biblia inatuambia, basi wana wa Israeli wakakaribia juu ya wana wa Benjamin siku ya pili. Kwa hiyo hii ni vita ya pili tena wanaenda kupambana. Na Biblia inatuambia vile vile kwenye hii vita ya pili walipigwa tena. Kumbuka hili ni kabila moja linapigana na kabila 11. Kwa kabila moja likapiga hizi kabila 11, likawachakaza kabisa, watu wakapigwa, wakashindwa kujielewa. Hivi tunapigwa na kabila moja au tunapigwa na nani? Na bado tumetoka kumuuliza Mungu, afu bado tuko wengi, inakuwaje tupigwe namna hii? Wakashindwa kupata majibu. Kwa hiyo sasa walipokosa majibu, Biblia inatuambia kwenye mstari wa 26 kwamba ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea kwenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana. Wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasogeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Unaona sasa walivyoanza kubadilisha kidogo kidogo. Sasa hivi wakasema, jamani twende tushinde mbele za Bwana, tukae tu kwenye uwepo wa Bwana huku tukiwa tumefunga hadi jioni. Kwa hiyo wakakaa hivyo, tena Biblia inatuambia wakaenda na sadaka. Unajua hata wanasema hivi kwamba ukifanya mambo yale yale afu ukitegemea mategemeo tofauti, that is insanity. Huo ni kama ni uenda wazimu, hicho kitu kiwezekani. Lazima ubadilishe namna unavyofanya mambo ili uweze kubadilisha matokeo. Ukifanya mambo yale yale, jua kwamba utapata matokeo yale yale. Kwa hiyo wana wa Israeli wakasema, jamani tubadilishe mbinu za kwenda mbele za Bwana, sio tu tuende kwa sababu tuna shida, twende tu tumuulize Mungu, Mungu sijui nini. Twende kwanza jamani tushinde uweponi mwake, tukae kwenye uwepo wake huko Betheli, alafu twende na sadaka, tupeleke sadaka za kuteketeza na sadaka za amani, tuone Mungu atasema nini kutoka ndani ya wake, sio tu sisi tumshinikize jambo la kusema. Yani unajua kuna wale watu ambao hawamuulizi hata Mungu ni jambo gani ambalo Mungu amelikusudia juu ya maisha yao, ila mtu anapanga mwenyewe mipango ya maisha yake mwenyewe, ajui kwamba Mungu anahusikaje. Alafu ameshaona okay, anaweza kupata kazi kampuni A na kampuni B, afu ndo anakuja na muuliza Mungu, hivi kati ya kampuni A na kampuni B wewe unataka niende ipi? Uenda hata kwenye kampuni hizo zote mbili Mungu hajakusudia uende huko. Acha kwanza kutumia akili zako, afu Mungu uje umweke mwishoni akusaidie kwamba ni kitu gani cha kufanya. Kwa nini usimtangulize Mungu mapema, ili Mungu akaziongoza hatua zako, ili Mungu akakusaidia kutokea mwanzo. Usisubiri mambo yamesha kwama, mambo yamesha shindikana, ndipo uanze kutafuta uso wa Mungu. Anza kumtafuta Mungu mapema. Sasa na Biblia inatuambia na walivyoendelea namna hii, Biblia ikaongezea kitu mstari wa 27 kwamba kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana, alafu Biblia ikaweka mabano kwamba kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko siku hizo. Unaona huku tangu mwanzo Biblia ituambia habari za sanduku la Bwana. Kwa hiyo yani manake walikaa kwenye uwepo wa Bwana, kutulia mbele za sanduku la agano la Mungu ili kujua Mungu atasema nini. Na mstari wa 28 ukaendelea tena kwamba na Phineas mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa amesimama mbele ya hilo sanduku siku hizo. Kwa hiyo Biblia si tu kwamba inatajia sanduku la agano ambalo linawakilisha uwepo wa Mungu, lakini vile vile inatutajia na kuani
kuhani alikuwepo. Kwa hiyo kuhani akashirikiana nao kwenye jambo hili. Mara zile mbili za mwanzo walizotoka kwenda kupambana vitani, Biblia haijaongea chochote kuhusiana na sanduku la agano, haijaongea chochote kuhusiana na habari za kuhani mkuu wala vitu vingine hivyo, wala kutoa sadaka wala nini. Lakini baada ya mambo kufanyika kwa utaratibu mzuri, afu Biblia inaendelea mstari wa 28 unatuambia hivi, wakasema je, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benjamin ndugu yangu au niache? Bwana akawaambia, haya kweni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtia mkononi mwako. Unaona sasa hivi sasa Mungu akaanza kutoa maelezo ambayo ni specific, kwamba jamani huyu nitamtoa na nitamtia mikononi mwako. Haya sasa hivi nendeni, ninawahakikishia ushindi. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Zamu hii walipoenda, Mungu alionekana akiwa pamoja nao. Mungu akamweka Benjamini mikononi mwa ndugu zake, aya makabila 11 ya taifa la Israel. Na mstari wa 35 ukatuhakikishia jambo hili. Mstari wa 35 Biblia inasema hivi, Bwana akampiga Benjamin mbele ya Israel, na wana wa Israel waliangamiza watu wa ume 25,100 wa Benjamin siku hiyo. Wote hao walikuwa wenye kutumia upanga. Kwa hiyo hapa Biblia inatuambia kabisa Bwana ndiye aliyempiga Benjamin. Haya makabila mengine 11 yalikuwa hayana uwezo wa kumpiga Benjamin. Benjamin alikuwa amejipanga vizuri. Kwa hiyo hapa Biblia inatuambia Bwana ndiye aliyefanya jambo hili. Kwa hiyo unajua, unapomshirikisha Bwana, unapomtanguliza Bwana, Mungu ataonekana. Usitake wewe kwenda kuonekana kwanza, endapo utashindwa ndipo uje umtafute Mungu baadaye. Mtafute Mungu mapema, ili kila unalolifanya Bwana awe anafanya kupitia wewe, na Bwana hashindwi wakati wote. Endelea kumtanguliza Mungu siku zote za maisha yako, nao utamuona Mungu akikusaidia, Mungu akikupigania, Mungu akiwa upande wako katika kila jambo unalolifanya. Kwa hiyo siku hiyo sasa taifa la Israeli wakawa wamemuondoa Benjamin, na kwenye sura 21 ndio inatueleza mapatano yao waliokuwa wameyafanya kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, basi watu wa Israeli walikuwa wameapa huko katika Mispa wakisema, hapana mtu awaye yote kwetu sisi atakaye muoza binti yake na kumpa Benjamin. Wakasema Benjamin ni mtu mbaya, kwanza tumeshampiga, alafu tunaongezea kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kumtoa binti yake kumuoza kwa wa watu wananili huku, kwa watu wa Benjamin. Huo ni msimamo tumeweka na ni kiapo tumekifanya mbele za Bwana. Kwa hiyo sasa katika taifa la Israel tukaona mpasuko unaanza kujitokeza. Kabila moja ili limetengwa kwa sababu ya ule uovu uliofanyika, wana wa Israeli wakawa wamebaki hawana mtu mwingine wa kukamilisha lile pengo, kwa sababu lazima waendelee kuwa kabila 12. Lakini jambo jingine tunalojifunza kwa hawa watu ni kitu cha tofauti kabisa, ambapo Biblia inatuambia baadaye walishaanza kuona mzigo ndani ya mioyo yao, kwamba jamaa ndugu yetu sawa amefanya kosa na kumpiga, tumeshampiga, sasa kwa nini tuendelee kumtenga namna hii? Kwa hiyo Biblia inatuambia kuanzia mstari wa 2 na 3 kwamba basi hao watu wakafikiria Betheli, wakaketi huko mbele za Mungu hata jioni, nao wakainua sauti zao na kulia sana, wakasema, e Bwana Mungu wa Israel, kwani jambo hili kuwa katika Israel ya kwamba hivi leo ni kabila moja limepunguka katika Israeli? Kwa hiyo wakaanza kumlilia Mungu. Unajua, sawa mwanzoni walifurahi kwamba tuwapiga watu wamefanya jambo baya, lakini baada ya wale watu kuwaondoa wakaanza kulia mioyoni mwao, kwamba jamani Mungu, kwa nini hao ndugu zetu wameondoka, wametuacha peke yetu? Unajua, hata ndicho kinachotokea hata katika zile familia ambazo unakuta wameachana, labda mwanaume anamfukuza mke wake, amefanya kosa na muondoa kabisa, lakini akishaondoka huyu mwanaume akibaki peke yake, baadaye ile hasira ikishaisha anaanza kumkumbuka mke wake, anasema hivi, kwa nini nimefanya jambo hili? Sasa wakati mwingine anajiuliza, nitarudije? Akiona amezidiwa sana, inabidi aje amfuate mke wake kule, lakini anakuwa anaumia, kwa nini huyu mtu nimemfanyia jambo hili? Lakini muda ule anamfanyia vile, anakuwa anaona ni jambo sahihi, ngoja nimtukane, nimpige, nimfukuze. Lakini baadaye ule upendo ambao unakuwa umejificha kule ndani unaanza kuonekana, kwamba sawa mtu amekosea, lakini
lakini maamuzi uliochukua sio maamuzi sahihi. Hata wale watu ambao wanaua mtu amekuwa na hasira akampiga mtu, huenda muda huo unafurahi kwamba afadhali nimempiga nimemmaliza, lakini baadaye unaanza kujuta huko ndani, kwa nini nimefanya jambo hili, kwa nini hasira zimenipeleka nifike pale. Kwa taifa la Israel ndio lilolifanya. Kwa hiyo baadaye walikaa chini wakaona, si jamani, haiwezekani ndugu yetu manake ndo tumemfukuza hivi moja kwa moja. Tutafute njia ya kupatana naye. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba wakatuma watu kurudi tena kule Benjamin kwa ajili ya kupatana nao. Na mstari wa 13 kwenye sura hii ya 21 Biblia inatuambia, basi mkutano ukatuma watu na kunena na wana wa Benjamin waliokuwako huko Jabali la Rimoni, wakawatangazia amani. Kwa hiyo wakaenda wakawatangazia amani ndugu zao ili kuelewana nao. Kwa hiyo baada ya vita vikali vilivyokuwa vimeendelea, lakini baadaye walipatana tena. Ndivyo ilivyo hata kama mzazi una mtoto wako amefanya kosa ukamgombeza ukamtandika na kiboko na nini, lakini baadaye mnapatana, sio kwamba mtagombana sasa milele. Hapana, baadaye mnapatana, mnaelewana, mnacheka na maisha yanasonga mbele. Kwa hiyo ndicho wana wa Israeli walichokifanya kwa ndugu zao. Wakasema jamani, hapana, tufanye mapatano mazuri. Tena mwanzoni kwa sababu walikuwa wameshaweka na kiapo kwamba tutawapatia mke, baadaye haya makabila 11 ndiyo yaliyofanya mikakati ya kuwatafutia wana wa Benjamin wake wa kuwaoa. Mikakati yote ilifanywa na hizi kabila nyingine, kwa sababu baadaye waliona jamani, tulichokifanya sio sawa, tunatakiwa kupatana tena, hawa ni ndugu zetu jamani, tumetoka nao mbali, kuanza kutengana hivi hatutafika mbali. Kwa hiyo baadaye wakatengana, wakaendelea na maisha yao hivyo hivyo wakiwa wanaongozana wenyewe kwa wenyewe, hawakuwa na mfalme. Nicho Biblia inachotuambia kwenye mstari wa mwisho kabisa. Biblia inasema hivi, mstari wa mwisho wa kitabu cha Waamuzi, kwamba siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake mwenyewe. Kwa Biblia inatuambia kila mtu alifanya aliyoyaona kwamba yeye ni sawa yeye mwenyewe kwa mtizamo wake. Kwa ndivyo mambo yalivyoenda hadi baadaye wafalme sasa walipokuja kujitokeza. Kwa hiyo nipende tu kukushukuru ndugu yangu ambao tumekuwa pamoja katika kipindi hiki cha uchambuzi wa kitabu cha Biblia, na tangu tumeanza kitabu hiki cha Waamuzi na siku ya leo ndo tumekihitimisha kwa namna hiyo. Katika vipindi vijavyo tutaendelea tena kukuletea mambo mazuri mbalimbali yanayopatikana ndani ya Biblia, alafu baadaye tutasonga mbele na vitabu vingine kadha wa kadha ambavyo viko ndani ya Biblia. Tutaendelea kuchambua kitabu kimoja baada ya kitabu kingine. Kwa hiyo endelea kutegea sikio lako 98.5 kwa ajili ya kujifunza mengi zaidi. Siku ya leo ulikuwa pamoja nami Pastor Joseph Mtasa kutoka Rema Outreach Ministries, na Mungu wangu akubariki sana. Kwa heri.